bahati bahati nayo kuwe MP haiwezekani bana, ile anaweza haribu pesa za serikali sana akijaribu kuimpress Diana, utakuta Baba. hata amenunua SGR. Anasema SGR ni yake. ile impress Mtoto Diana wangu. Marua. Baadaye. Au sasa ndio watu type ya tufukusi. Andrew Kibe alifutwa kazi, ndio alienda huko USA. Kwenda huko USA, nadhani labda maisha ilimchapa huko. Oh, the Kafukusui comes into the picture. Kafukuzi nikapaka. Kapaka kama ama yo jenengi. Nakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida naitwa Deno Mboso na hii hapa ni Deno Mboso Show. Na kama bado hujaweza kusubscribe, kindly make sure umeweza kuhit that subscription button ndio uweze kuwa unapata stori zetu ambazo tunawapea kila siku na kila wakati. Bro, ningeomba uweze kujiintroduce ndio tuweze kuendelea na stori ya leo. Ah, Jose, kijana wa rumba. Kijana wa Rumba na pia kijana wa Juja. Kutoka Juja. Kuna hii issue tumekuwa tukiona sana ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Huyu jamaa wetu anaitwa Andrew Kibe. Tumemwona sana akijabulia the young couples. Na young couples wenye wako kwa mitandao kama vile Mungai Eve na Trevor, Felicity na The Pluto. Pia tumemwona akiguzia kina Bahati na Diana. Tumemwona akiguzia wasanii wakubwa wakubwa hapa Kenya na pia the upcoming artist. Oile story uliyonaje bana? Sasa Andrew Kibe, unajua Andrew Kibe ni content creator. By the way, jamani ni mkali sana ikifika kwa content creator, creating. Naweza pata jamaa amepost hata videos 20 siku, sijui kama ananga kazi nyingine. Hiyo ndio nadhani, Doji. hiyo ndio kazi pekee huwa anafanya. According to yenu wenye anachabulia, kuna wengine wanasema huyo jamaa hata yuko Kenya sahii, kwa Amerika. Jamaa aliama Kenya, anakaa USA. Nini kilimfanya akatoka huko hapa? Ni tarajio akiwa huko hakuna mwenye Sasa atamfikia. kuna vile Kibe, unajua alikuwa anafanya kazi kwa, alikuwa anafanya na Kamene, Kamene Goro kazi. Kwa hii Kisiwanani. ni kisi kisiwa Kiss. Kamera sasa anafanya Kiss na ameshikwa. Hapa ni kwa nadhani ni Kizwana. Nilikuwa nafikiria ni NRG. Sasa vile Andrew Kibe alifutwa kazi, ndio alienda huko USA. Kwenda huko USA, nadhani labda maisha ilimchapa huko. Akajua content inalipa. Jamaa akajua content inalipa, akaanzia channel na sahibi. baadaye chaneli yake zaidi na grow. Channel Au yake jabala zonga bio. Anaenda mbio sana. Kwanza venye ameanza kuguzia hawa watu. Unaona kama sasa Mungai Eve, unaona? Au kina Trevor, kina The Trevor Pluto. nini, au akiwavamia sasa. Najua ile story pia wao Alafu wanaiongea. uzuri, ujula jamaa mtu akireply tu kadogo hivi anaenda kuchambua sasa, na anaichambua kama Asha create asha content. create content Sasa content yake hata haina shida sana ku create. Yeye anaenda tu anaangalia chenye umepost, basi anaenda anakuja tu sasa. anaketi hapo nini kafukusi. Oh, the Kafukusui comes into the picture. Wewe Kafukusi ni kama nini? Ni nini yani? Kafukusi ni kapaka. Kafukusi ni kapaka. Kapaka kama ama hiyo jina lingine inasemangwa kwa Kafukusi, hiyo jina lingine. Baba, hiyo by the way ni kama kama nikakitura za shtua tu mara moja kanasonga pia. Kapaka kitu kanapenda maziwa yani ka kitu Sa, kama hapo according to hiyo, unajua amekuwa akiita akiita Grand Driver tufukuzui, akiita Grand The Bruto kafukuzui. Sa hiyo yani content yenye iko kwa ako kwa jina ni gani? Sawa, unajua Andrew Kibe ile kafukuzia anatumia kuita mtu mwenye anaona kama ni amekaliwa sana na msichana. So mtu kama Trevor ni kama amekaliwa na Mungai hapa.
Lakini kulingana na Andrew Kibe, Trevor yani ni kama kafukusi sasa. Anakalua na Mungai. Na Mungai hivi. So na the Pluto na tunaona the Pluto siyeti. Ama the Pluto yani, na concept yenye hawa tu. Wanakaa na mambo yao ya wasichana wanakontroliwa na msichana. So the Pluto ni wapi anakontroliwa na msichana na namuonaga kila wakati mara ama ni ile ku break alafu narudiana wanabreak na narudiana hiyo sasa hiyo ndio concept anatumia ni ile kutuonyesha sijui kwa social media sijui umefanya hivi so alafu naona, si hata bahati ameitwa akafukuzwi hadi bahati ni kafukuzwi so hapa Kenya kila mtu mwenye ana date alafu amekaliwa likafukuzwi yani unaona unafuatana na msichana wewe kila kafukuzwi alafu wewe according to zile advice Kibe anapeana unajua Kibe mara anasema sijui kama msichana wako amekukalia sijui nini it's good ulivyo yani unaacha hiyo relationship kabisa na unaanza tena upya according to wewe hizo bad advice zake unazichukulia gani mimi napenda kusikiza sana Andrew Kibe by the way hizo show zake they are very addictive ukisikiza tu jamaa anakubamba tu lakini ni ile story tu inakubamba lakini zile vitu anasema siwezi sema mtu apate zina kujenga lakini msinite kafukuzi najua hata wewe akipata yako atakuita kafukuzi lazima pia niite kafukuzi akisikia nikisema hivyo but ana create content unajua ile ya maana ni content tu content watu wanabambika yeah alafu sasa according to wewe unajua nani huyo Trevor una venye alikuwa amesema Andrew Kibe akiingia tu hivi Kenya yani akiingia tu hivi anakuwa arrested alafu tena akasema Andrew Kibe tena yeye mwenyewe alisema sasa atamngata mgonge haizi mgonge alafu unajua hapo ni mwanzo alafu kumalizia tena ana recommend zile content zake unaona kama kuna action yenye Trevor anaweza take kwa nani kwa Kibe kweli kuna unajua Trevor ni kijana wa juzi tu Andrew Kibe ni mtu amekaa kwa industry for long unaona hata kabla tujue Mungai na Trevor Andrew Kibe bado anajulikana. So kuna heshima zake. So nani vile anaitwa kafukuzi tu ni atulie. Ni atulie. Wenyewe yeye ni kafukuzi. Unakubaliana na hilo pia? Ninakubaliana. Huwezi kuwa unafuatana na msichana kila mahali akienda huku kwa huko bana. Kaa nyumbani bana. Sisi tunataka kukutana na Mungai peke yake. Na Trevor peke yake. Ah, Trevor atoko nyumbani atilie Mungai. Unajua Trevor? Trevor ni kama yule ni kama ndiye director, ndiye cameraman, yeye kila kitu kwa Mungai. Sasa Mungai akiajiriwa si unless atafutie madirectors wengine. Ah, ningeanvise Mungai. Atafute directors wengine. So kumaanisha nani Trevor tu atulie kama ni mambo na familia. Ya kwa tu ni money ana provide kwa familia sasa. Yeah, yeah. Kila mtu aso kivyake. Atafuta kazi nyingine. Sisi tunataka kuona tu Mungai hivi. Na bora nyinyi wote mnatetea Mungai hivi. Je, hata hii jamaa wetu Kibe. Pia anasema Mungai hivi is a good Kikuyu lady. Yeah, hivi hapo sawa. Na bora mnatetea Mungai hivi. Sasa najua ni ile tu jamaa anaitwa Trevor. Sasa kama hata kama wana date unaona hata Mungai akikuja kukuchapia story bado jamaa kwa hapo unaona kuna ile kuna mambo zingine bana zinafaa private yeah. So alafu sasa kuna KRG naye pia KRG alisema Kibe ni eti amejikosea heshima eti kukuja kukuzizi mambo na hii kuchambulia yani the young couples anajikosea heshima. Oh, una backup hiyo KRG ama KRG pia neti yako zake. Ah, huyo ni yako na zake bana. Eh? Kibe ni content ana create. Unajua na unajua alifutwa job. Yeah.
sindio? Na sasa anajaribu kujitafutia ile kitu yenye inaweza limelight yani. Eh, ile kitu inaweza mweka. Yeah. So ana so yeah, hakuna shida. Yeah, ana shida. Dai zada akichukuliwa tu. Kabe alisema yeye ajifiche tu kwa USA asikuje Kenya ile siku anafika hapa Kenya. Zile makizi zinamngoja ni nyingi sana. Ah, kuna hiyo ni kawaida tu ya industry. Unajua hii ni showbiz. Watu ufanya hivyo tu. Bana. Hata nikikusema kitu najua ni uongo nikuseme saa hii. Bora kitu yuze. By the way bora kiuze, hakuna shida. Ah, hakuna shida. Uweze kuja kusema tunataka kunifunga nilisema huo ni bora kiuze lakini kafukuzi bana. Sada bahati naye bahati. Bahati juzi juzi hapa alisemekana eti anataka kuvai for Mathare MP. Mtoto wa Diana. Sasa Kibe. Sasa hapo Kibe ndiye alimchomea kabisa. Ana Kibe. Kibe anaonyesha anaambia watu wa Mathare this is your MP. Lakini anaonyesha Diana, aonyeshi Bahati. Kumaanisha aje? Bahati yani Bahati ni kama ana controliwa na Diana. So kumaanisha yeye vyenye anasema eti anataka kuvai for MP. Diana ndiye atakuwa in charge hata kwa ile kwa hiyo leadership. Diana ndiye atakuwa kusema. Safi. Nilisikia akimimitate akisema siji anaweza kuja anasikia anasema siji. Mtoto wa baba. Sio ndio leo. Anaenda kulia parliament. Eh Bahati, Bahati naye kwa MP inawezekani bana. Ile anaweza haribu pesa za serikali sana. Akijaribu ku impress Diana, utakuta hata amenunua SGR. Anasema SGR yake. Ile impress mtoto. Diana Marua. Bana Oh, sasa ndio watu type ya tufocus. So pia una backup hiyo tufukuzi bado nakubali tuko. Nakubali tufukuzi ipo kwa Kenya bana. Bana So na hiyo ndio story ya Kibe. Na sisahau kupiga sub manze. Bana To grow hii channel pamoja. Bana na hivyo basi mpaka time mwingine usisahau kuna tufuatilia bana. Tunakuletea vitu vingi sana vya tunaandaa sasa hii. Good. Bana